Assalamu alaikum Tanzania, kwa majina naitwa Maulidi Segamba kutoka Mase Entertainment. Tunaenda kujifunza blending tool katika Adobe Illustrator, na bila kupoteza muda tuanze. Nishaifungua Adobe Illustrator yangu, inaonekana kama hivyo. By the way, nishafungua new document ambayo pixel nimetumia 2000 kwa 1000, na bila kupoteza muda tuanze. Nitaenda katika type tool hapa, nita click, nitakuja hapa, nita click, nitaandika neno langu new and then done. Nitalikuza, nita hold shift and alt and then nitakuza mpaka pale nitapoisikana hapo, let's say hapo, and then nitalipeleka center kama hivi. Nitakuja pia nita hold alt, nitalikopi, nitalipeleka kushoto kwangu kama hivyo, nita hold alt pia nitalipeleka kulia kwangu kama hivyo. So hapa nimezikopi ziko maneno matatu. Nitakuja katika neno la kwanza hili, nitakuja hapa katika high dropper, nita click, nitabadilisha rangi, nitaweka rangi hiyo hapo. Nitakuja hili pia nitaweka rangi hapo, and then nitakuja hili huko la mwisho nitaweka rangi hiyo hapo ambazo nimezichagua mimi. Hapo tuna rangi tatu. Sasa nitaenda kwa layer zangu, ipi ya kwanza, ipi ya mwisho. Nikija huku kama unavyoona ile ipo katikati ni ya pili, so nitaishika, nitaidrag chini kama hivi, inakuwa ni layer ya mwisho. So nitakuja nita hold shift and alt, nitapunguza mpaka pale nitapoisikana hapo kama hivyo, then done. Nitaipeleka center pia, unaona kama hivyo. Unaona kile nilichokifanya. So nitakuja katika rectangle yangu hapa, nitakuja hapa ikitokea shift kama hivyo, nitacholea rectangle yangu iwe sawa na document yangu kama hivyo, then done. Rangi imesuggestia hapo, so nita right click, nitakuja hapa arrange, and then nitaisend back na itakuwa chini kabisa, and then nitabonyeza Ctrl+2 then namba 2, maana yake itakuwa ni lock. And then nitakuja katika selection tool, nitaselect layer hizi mbili, ambayo layer hapa nyeusi ambayo sana na rangi ya background hatuwezi kuiona, na layer ya juu. So nitaenda katika object, and then nitaenda katika blend, and then nitaenda katika make kama hivyo. Hapo ni make automatic, tukaone object, and then blend tena, and then blend option. So hapa maana yake hapa tuliweka specific data ni ngapi? 8. Na maana hapa nimejikopi mara 8. Tuanze preview. By the way, kwa sababu mimi nishafanya ndio nitoke kama hivi. Kwa hiyo uje kufanya itakuja katika sehemu hii ya smooth color. So uta click hapa, utakuja hapa specify step, and then uta click. So utaandaa step zako hapo. So unaona nikipunguza inapungua, nikiongeza inaongezeka. So nitaweka 600, and then done kama hivyo. And then unaona kitu gani kilichotokea. So nitakuja katika layer ya juu ambayo ndio hii, nitaiclick, au unaweza tu ukaja ukaclick kama hivi. So nitaipeleka center pia kama hivyo, done. Na then unaona kitu gani kufanya. Unyama wangu mapema kabisa nimemaliza. Hiyo ndo blending tool inayotumika, lakini ina more option. Let's say turudi tena katika layer, tuje hapa katika blending, to click, tuje tuiguse ile ya chini, click kama hivyo, maana umeigusa. Ukija hapa unaweza ukahamisha ikawa inafuata huko, na then unaona kitu gani unachofanya, au kwa siwezi kana unafikia hapa. Ni wewe kutokana na nini unafanya wakati huu na kitu gani unapendelea, na color zako mwenyewe uzichagua. Utafanya udambu mmoja amazing. Nadhani imeleka nini nilichokuwa namaanisha. So turudishe mwanzo pale kama hivyo, then done. Sasa hapa nataka kufundisha kazi nyingine ya blending tool. So tuitani off ile ya juu ambayo ni nyekundu, tuitani off kama hivyo, and then kuja katika pen tool, to click, tuchole tu kama hivyo, then done. Katika selection tu tutoe fill, tuweke stroke ambayo tunaweza tukaiona sehemu kama hiyo ni nyeupe, and then tuziselect zote mbili hizi, and then tuje katika object, and then tuende katika blending, tuje hapa displace spin. So click, maana yake neno letu litafuata ile curve tuliyoichora hapa, ndani umeona kitu gani kufanya. So nitaibeba hii, nitaleta hapa center. So nikiweka stroke utaona clear, labda sipige stroke ya blue kama hivi. Umeona kitu gani tulikuwa tunamaanisha, kwa nimefuata ile curve yangu ilivyo.
Pia hapa na option nyingine naweza nikachange juu kwa chini nikawa juu. So nikaja hapa katika object, nikaja katika plane, nikaja hapa reverse spin. Unaona kama mnyama hapa. So kama unavyoona nishafundisha jinsi gani ya kutumia blending tool. Thank you for watching. Usisahau kusubscribe, kulike, comment pia. By the way, naitwa Maulidi Segamba kutoka Mase Entertainment. Ciao, till next time.